السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلاته وسلامه على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخواني المستمعين، ndugu wasikilizaji, tuendelea na kitabu Zubat ya Sheikhuna Ibn Ruslan. Leo tuko katika masala ya najisi ambayo ni mughalladha na najisi ambayo ni mukhaffafa na najisi ambayo kwamba ni mutawassita. Kasema mwenye kitabu, najasatul khinziri mithlul kalbi tughsalu sab'an maratan biturbi. Najasatul khinziri, najisi ya nguruwe, mithlu lkalbi, ni mfano wa najisi ya jibwa. Tughsalu sab'an, yaoshwa mara saba, maratan biturbin, mara moja yaoshwa kwa ntanga. Najasatul khinziri mithlul kalbi, najisi ya jibwa mithlul kalbi, najisi ya nguruwe, mithlul kalbi ni mfano wa najisi ya jibwa. Tughsalu sab'an, yaoshwa mara saba, maratan biturbin, na yaoshwa mara moja kwa mtanga. Wama siwa dhaini, na isokuwa hizo najisi mbili, ya nguruwe na ya jibwa, fa fardan yughsalu, yani yughsalu fardan, ili hali mara moja yaoshwa, maana yaoshwa mara moja. Walhathu watathlithu fihi afdalu, walhattu, walhattu na kugagura gagura na najisi, watathlithu na kufanya mara tatu, itakanalo mara moja lakini kufanya mara tatu, fihi katika najisi hini ambayo ni mukhaffafa, afdalu ni bora kuosha mara tatu. Na katika nuskha nyinginezo za Zubat zasema wama siwa dhaini fa fardan yughsalu wa ghaslataini ndub lituhri yakmulu, wa ghaslataini, na maosho mawili baada lile moja ndub sunia, male la kwanza ndilo wajib, kisha mawili ni sunna. Kule asema walhatu watathlithu, kufanya mara tatu, lituhrin, kwa ajili ya kutahirika, yakmulu, yakamilika. Hapa katika abiati ambazo tumelisoma pana ahkam za najisi. Ubeti wa kwanza
ambao tulousoma watufahamisha najisi yenye hukumu ilofanishwa nzicho, hukumu najasati almughalladhati wa kayfiyatu izalatiha. Atueleza hukumu ya najisi ambayo ni mughalladha na namna gani tu kuiondosha kwake, na ule unamna wa kuiondosha. Na najisi kama tulosema ni sampuli tatu: pana mughalladhatun, najisi ilofanishwa nzito hukumu yake; pana na mutawasitatun, na najisi ambayo hukumu yake ya kati na kati; pana na mukhaffafatun, najisi ilofanishwa pesi. Akaanza na najisi nzito, akasema najasatul kalbi, najasatul khinziri mithlul kalbi, najisi ya nguruwe ni mfano najisi ya jibwa. Na tena kuzalikana wao. Kwa hiyo najisi ambayo kwamba ni mughalladha, hukumu yake mfanishwa nzito, ni najisi ya jibwa na nguruwe, na mwenye kuzalikana na jibwa na nguruwe. Kwa madhhabu yetu ya Shafii, tughsalu sab'an, huoshwa mara saba, maratan biturbin, mara moja kwa mtanga. Yapasa kuiosha najisi ya jibwa na nguruwe mara saba, mara moja katika hizo mara saba, biturabi kwa mtanga. Kule kashaka cha kitabu cha biturbin, turbi ni lughatu min lughati turab, ni lugha miongoni mwa lugha mtanga. Hapa na turbin pa turabu, tena mtanga ule uwe almamzuji bil mai, ulotangamanishwa na maji, haufai kutangamanishwa na kitu kinginecho. Na mtanga mwenyewe tahuru, ni tahara, usiye wanajisi wala usiye ni mustamal. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika hadithi iloelezwa na al-Imam Muslim asema, tahuru inai ahadikum, kutahirisha kichombo cha mmoja wenyu, idha walagha fihi al-kalbu, pindi atakaporamba ndani yake kile chombo jiba, an yaghsilahu, ni mtu akioshe kile chombo, sab'a marratin, mara saba, aulahunna ya mwanzo ya yale maosho saba, biturabi kwa mtanga. Na katika sahihi hadithi ilopokewa na Tirmidhi asema aulahunna au ukhrahunna, mwanzo wake au mwisho wake, biturabi kwa mtanga. Na katika hadithi nyingine asema wa afaruhu thaminata biturabi, kile chombo kigagize kikagaze katika mara ya nane kwa mtanga. Na alipondelewa hapa mtanga ni pale mara ya saba utangamanishe na maji, uwe una ale maji na yundu yundu ya mtanga ndiyo usafishie, kama leo kuja. Na hadithi imekuja mtanga ya mwanzo, mwingine mwisho,
kwa ufupi nipatikane tu mara moja kwa mtanga. Na ikatukuliwa kiasi kwa jibu namna ya kuoshwa, ndio namna ya kuoshwa nguruwe. Ndakasema najasatul khinziri mithlul kalbi, najisi ya nguruwe ni mfano wa jibwa. Na ile mara saba ni baada ya kuondoka ile aini ya ile najisi. Aini ya najisi ikiwa pana alama au pana harufu au pana utamu ile najisi ya ile jibwa nguruwe, kwanza iondoke ile aini, kisha ndio ioshwe. Ikiwa aini haijaondoka, hata kosa mara saba huswabu ni moja. Wal ghasalatul muzilatu lil aini, ale maosho ya kuondosha ile aini kwanza, ile alama, ile tumbavu, ile najisi, tuaddu wahidatan walau fi najasati almughallada, inahesabiwa ni moja hata ikiwa katika najisi ya fonso jicho. Na ikiwa ile najisi haiondoki mpaka kwa maosho matano au sita, husibat maratan, huhesabiwa ni moja ile. Baada ya kuondoka ile najisi, kisha ndiyo huja tena juu sita, ndiyo kawa saba. Lakini madamu najisi hajaondoka, ile huhesabiwa ni moja. Na wajibu wa mtanga ni ule mtanga ambaye kwamba itajalia ile maji yawe na yundu, na usikilie ile mtanga kwa kupitia katika ile maji sehemu zote za ile najisi. Ikiwa ule mtanga umetangana na maji kabla ya kuosha, au kwanza alitia maji kisha alitia mtanga kwa juu, namna itakakuwa inakubalika. Muhimu atangamana katika kule kuosha, atangamana na mtanga. Hii yaitwa an-najasatul mughalladha, najisi ilofanywa nzicho. Pana kisa kimoja tapenda tukitoa hapa, mwana wakati hauturuhusu, lakini tutakieleza. Jamaa mmoja aliingia hoteli, alipoingia hoteli akaagiza nyama. Alipoagiza nyama kaletewa, na huyu jamaa kwa ni Muislamu, na hoteli aliyoingia si hoteli wa Islamu, na alikuwa ana hamumu ya nyama. Akala ile nyama, alimaliza alionea utamu, akamwambia yule mhudumu kwamba niongezee nyama. Mhudumu kwa kusikitika akamwambia mteja wake, nasikitika, kile kijijibu alikuwa kitoto, yani kidogo, nyama imekwisha. Kwa nyama ya nini ile? Kama nyama ya jibwa. Jamaa akaanza kujichapisha na nini wapi. Sasa akaona yeye tayari amekula nyama ya jibwa mpaka ameingia matumboni, tayari najisi imeingia matumboni, atafanyaje sasa kuiosha najisi na iko tayari ndani ya tumbo? Kitoka kamona jamaa pija kanzu yake na kilemba chake na msare na bokora amebeba, akaona alhamdulillah imepambana na shekhe. Aya shekhe, bwana mimi nimepatikana na kadhia kubwa sana, nimeingia hoteli na hamumu ya nyama, nimeagiza, sikuuliza nyama nini, nikala.
Baada ya kumaliza kula, ndio nimeambiwa kwamba nyama yajibwa. Mikono sawa, nitaosha mara saba. Je, huko chumboni? Sheikh akamwambia hakuna shida, ni majagi saba ya maji na moja la mtanga. Pige jaga saba la maji na moja la jagi la mtanga. La, sivyo hivyo. Najisi kishangia chumboni, hakuna tena kunisisha huko. Hapa katika kana chako utakuwa tayari iko najisi, lakini ndani ya chumbo hakuna cha najisi. Sasa ndani ya kana hapa utaosha mara saba na utasukutukua mara saba ile maji na mtanga, lakini hapa ndani ya kana huwezi kumiza mtanga ndani ya hapa ndani ya kana. Tamaga khalas, tamaga namna hiyo. Na najisi ina dhabiti yake katika kuosha. Na kama hujui namna ya kuiosha najisi, basi utanajisisha na vitu ambazo vinginezo kwa ajili wewe hujui namna ya kuitahirisha ile najisi. Madamu maji ni chini ya kullateni, maji yako chini ya kullateni, basi yatakana maji ya ile najisi. Sio najisi ile maji. Tuseme una beseni yako ako maji ndani, lauta tukua nguo yenye najisi ukaingiza pale juu na maji yako pale, basi nguo yako imekuwa najisi nzima, na maji yamekuwa najisi, na beseni limekuwa najisi, na mikono yako pia imekuwa najisi. Yatakana maji ndiyo ailie najisi. Kwa hivyo, ikiwa maji nchini ya kulateni, kwanza weka nguo zako kabla ya maji, kisha uchie maji kwa juu. Hasa maji kichia, fa in ghamara alma, maji yakifunika ile nguo nzima, ukitoa nguo ile itakuwa tayari imeshatahirika. Na maji tini ikiwa hakubadilika rangi wala harufu wala tamu, nao ni tohara kama itakavyokuja huko mbele. Ama najisi ajibwa ni uyoshe maji ile juu mara saba. Mara ya kwanza uhakishe, mara ya pili, na hapo ni baada ya kuondosha ile alama ambayo yalipatikana ya najisi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Na tumeeleza kwamba maji ya ilie, maana maji yaje juu ya najisi ile kitu najisi. Sio najisi ya katika maji, kia maji chini ya kula tena. Na hapa tumeeleza kisa cha mtu alokula nyama ya jibwa. Sasa maji yake itakuwaje? Kwa sababu akilo namna hini itakuwa najisi kwa juu, maji kwa chini. Itakuwa najisi ya maji. Je, atalala hivi chali kiachwe maji kwa juu? La, madamu ni jambo ambalo halimkiniki, kumkinika kwake namna hii, basi atafanya vile vile tu. Sio atalala chali hivi kisha achwe maji kwa sababu akino hivi atanajisi. Si shala. Au kiwa ni maji kwa tupa atazia hivi chuko juu chaka. Kwa tatisha mage. Hakadha ndivo ambao najisi ya mughalladha ya safishwa namna hii. Wama siwa dhaini, nasokuwa hizi najisi mbili, wafari ahadihima, fafardan yuksalu, huoswa mara moja moja, walhatu na kusugua kukaruza ile najisi, watathlithu na kufanya mara tatu, fihi katika najisi hini afdalu, ni bora. Yakfika ya kutosha wewe jarul mai kupicha mai. Akisiko beti yakfika jarul ma, hamza imeondoshwa, alal hukumia wa antuzal al ainu min ainiya. Yakfika ya kutosha wewe jarul ma kupicha mai, alal hukumia juu ya najisi ya hukumia, wa antuzal al ainu min ainiya, na iondoshwe ile aini ya najasa
min ainia, kutoka maana jinsi ambayo ni ainia. Hapa katika beti tulisoma mbili, pana masala matatu ambayo ni hukumu ya najisi ambayo ni mutawasit, na pana kuoshwa kuoshwa kwake ambayo ainia na hukumia, na katika kuiosha pana tathlithi na alhati, insha Allahu wakati tumemalizika tutaendelea kesho, Mungu akijaga hai na uzima, tutaanza ubeti huu wa masiwa dhaini fa fardan yukhsalu wal hattu wat tathlithu fihi afdalu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam.